Hujambo mtazamaji, natumai ukwema. Kwa majina naitwa Mundi Edith Oluoch, founder na director wa Artistic Bliss Nairobi, Kenya. Hivi leo tumejumuika na shule tofauti tofauti hapa katika shule ya Pusangi, eneo bunge la Transmara, Narok County. Na tunasherehekea siku kuu ya mtoto Mwafrika. Na hivi kidogo tukaweza kuwa na mazungumzo na baadhi ya watoto ambao tulizungumza nao, walitupa mapendekezo ambayo tungeazingatia kama serikali kuu ya Kenya au serikali ya kaunti ya Narok au kama washikadau kwenye sekta ya elimu, ili tuwe na elimu msingi na ile bora zaidi katika Afrika. Na tumai tutakuwa na wakati mwema tukiwasikiza na kuyatia maanani haya ambayo wangeliazungumzia. Shukran. Kutoka shule ya msingi ya Masasama. Leo tunasherehekea siku ya mtoto Mwafrika kwa Kusangi, shule ya Kusangi. Sisi kwetu kwa Masasama hatuna sababu ya kutosha. Tunakuja shule yenyewe lakini hatusomi. Walimu anateseka tu lakini sijui nini mbaya. Walimu wetu anakuja tu shule lakini hatusomi. Hatuna sababu, wenyewe tuko na sababu ni moja moja lakini tuzi. Nafaa mtoto Mwafrika akuwa na kitabu yenye inatosha. Asante. Kwa majina naitwa Isaac Tajewo, natoka shule ya Pusangi. Leo hii tukisherehekea siku ya mtoto Mwafrika, shida yetu kubwa hapa Pusangi ni ndovu. KWS nataka kuwaongelesha. Ndovu wenye wako hapa wamekataa kutoka. Tunakuja saa mbili shule, hata hatuna kazi tunafanya shuleni. Walimu anatuambia mnachelewa bure. Lakini ni ndovu wametusumbua kwa muda mrefu. Naomba mtotekezee ndovu, wamekuwa shida kuu hapa. Hey. My name is Lariet. I come from Transmara. Today we are celebrating African Child. I have an issue. First, I would like to address my first issue. CBC is all about digital. We don't have digital equipment, so that makes us to go back instead of going back in front. Our second issue is about girls. Girls are afraid because of their menstruation. They don't have pads. Please donate for us sanitary towels so that we can be comfortable with everything we do. Kwa majina naitwa Abraham Saringo kutoka shule ya msingi ya Pusangi. Leo hii tunasherehekea siku ya African Child. Shida yetu hapa hatuna stima. Serikali hatujaletea stima hapa shuleni. Sasa tunateseka, hatuna stima ya kusoma. Na hivyo basi kama watatuletea stima tutakuwa tunakaa shuleni na watoto wajaribu hata hizi kidogo kama tutapata shuleni. Letu itakuwa bodi kwa sababu tukikuja shule asubuhi hatuwezi kaa mpaka jioni. Tunatoka tunaenda nyumbani saa 9 ya jioni.